Mheshimiwa Uhuru Kenyatta jana alisema anataka kuacha inchi baada ya miezi 9. To a united, peaceful nation. Very, very good legacy. That is one of the best legacies a leader can leave. But I want to share my thoughts with President Uhuru Kenyatta, that you cannot say you want to leave a united country when you oversaw the destruction of the only biggest national party called Jubilee. Jubilee was a national party with 175 MPs, with senators and governors. Jubilee won in all the 44 counties of the 47 counties. And today, Mr. President, you allow crooks and conmen who live around you to destroy that national party. And now again, very, very serious. Now, Mr. President, you are again busy funding and establishing regional and ethnic parties. So, Mr. President, choose between the path of uniting the country through a national party. And please support us in UDA, that is a national party, and stop allowing the mushrooming of regional ethnic parties that will destroy our country. Mr. President, today you are telling us the 8 million Jubilee supporters in your own reading are full of conmen and crooks and thieves. That is an insult to the Jubilee family and to your supporters. If there is anybody, kama kuna mtu mwizi Kenya, ambaye anataka kuwa kiongozi, Mr. President, you have the instruments of power. The National Intelligence Service falls under you. You have the EACC, you have the DCI, you have the Auditor General. Use those and tell the country. Don't be general, be specific. You know, be specific, you're a leader. A leader must talk with specificity. Munisikia ndugu yetu Musalia Mudavadi, jana usiku. Anasema wanapigiwa simu usiku. Hawalali. Hawaonani na mibibi zao na watoto wao. Yeye na kina Kalonzo na kina Gideon. Hawakuli chakula. Hawapati usingizi. They are blackmailed and intimidated. They are being told you must support one candidate. We are telling Musalia Mudavadi, vile Wakristo wanasema, roho ya mtakatifu mekungia ndani ili kufanya uongee jana. Na tunataka Kalonzo Musyoka pia asimame kidete. Aongee na aseme hata mimi nalazimishwa. And Mr. President, if you want Kenya to be very peaceful, every time when there is an election, there is a post-election violence, ethnic violence. The father and the mother of that violence, the common denominator is none other than your elder brother. Call your elder brother tomorrow to State House. Have a cup of tea with him. Invite the media. Let him publicly, in your presence, declare that when, inshallah, when William Ruto beats him in 2022, he will accept defeat. Maneno ndio hiyo, si ndio? Jana, Rais amesema kitu ya maana sana. Tumemsikiza kwa makini na tumefurahi. Amesema yeye hataki watu ya Kenya wachague mwizi na mkora.
na amefanya mzuri. Kwa sababu hatuwezi chagua mwizi, kwa sababu mwizi ako kamiti amefungwa. Na kama rais ako na habari kuna mtu mwizi anataka kusimama, afanye mpango, ashikwe, apelekwe kotini, afungwe, hata kuwa kwa kinyang'anyiro. Siko namna hiyo. Number 2, rais amesema pia anataka Kenya ikuwe na amani. Na hataki fujo. Na rais huyu wetu wako na bahati sana. Sasa hiyo maneno hata si yetu, ni yake sasa. Mwenye kuleta fujo Kenya ni rafiki yake na ndugu yake. Kwa sababu ndio akishindwa anakataa matoke. Sasa kazi ya rais ni kidogo sana. Ni akae na huyu ndugu yake, wakunywe uji, akule samaki, amuulize wewe, ukishindwa utakubali ama utatoa fujo? Ukishindwa utaenda kujiapisha. Si huyu kitandawili akikubali maneno imeisha? Na kwa sababu hii kitandawili hapana mtu straight, rais amwambie aandike pahali. Majana rais ametuambia anataka kuacha nchi kama imeshikana, watu wameungana, ili ile msingi mzee Kibaki aliacha nchi imeshikana iendelee namna hiyo. Na uchumi amesema isirudi nyuma mahali Kibaki aliachia, na ye mahali ataachia. Shida ni moja tu, kwa uchumi ameturudisha nyuma mara 10 mahali Kibaki alituachia. Kwa hivyo hapo kwa uchumi hatutaongea sana. Uchumi tutaunda na bottom up. Irudi mahali Kibaki aliachia tukienda juu. Au sio? Sababu yake imekuwa trickle down, imetutoa mahali Kibaki alituachia ikarudi chini. Pia akatuambia watu wawe wameshikana, waungane, kusiwe na vita. Na mimi nakubaliana na Rais Uhuru Kenyatta kabisa. Na sisi kama mahasla, hiyo ndiyo tunataka. Nchi imeungana yenye haina vita. Mtu akishinda uchaguzi, yeye mwenye ameshindwa akubali ameshindwa, asituletee vita akiitisha handshake kingine. Sio tumekubaliana? Na ndio anaona sisi kama hustler nation tumeungana bila kuangalia mtu ni dini gani, ni kabila gani, tukashikana wote kama mahasla tuunde serikali. Na akatuambia pia kuna watu wanaambia, sijui kama ni mimi aliona ninakimbia sana, lakini nitamuomba kwa heshima atukubalie tukimbie tuunde serikali ingine, sababu yenye tuliunda 2017 ilienda na wengine, au sio? La mwisho akatuambia tujihadhari tusichague wakora na wezi na majambazi, na hiyo mimi nakubaliana naye kabisa, au sio? Sababu wakora Kenya hii ni wengi. Iko wale wakora walipora mali ya umma kwa wizara ya afya. Na unajua ingekuwa mzuri kama rais angetusaidia atuambie hawa wakora ni akina nani tusiwachague, au sio? Tunajua pia hii reli ya SGR imejengwa ilikuwa na wizi ya zaidi ya bilioni 120. Pia tunataka tujue wenye walipora hiyo pesa ya SGR ni akina nani, ili ikifika kwa uchaguzi tusiwachague, si ndio? Iko wengi kwa county governments wamepora mali ya umma, tuwajue pia kwa majina. Kwa majina. Juzi tumepata janga la corona. Pesa hapa Kemsa. COVID billionaires, rais mwenyewe kwa mdomo yake akatuambia bila kupita siku 21 wale wakora wamepora pesa ya COVID Kemsa billionaires wale kotini wameshtakiwa. Mwaka umeisha na miezi 2 hawajashikwa. Pia rais atujulishe hawa wakora wani walikuwa kina nani hawashikwi, si ndio? Mimi nilichaguliwa kwa chama cha Jubilee. Sasa mimi niko kwa chama cha UDA. Na mkubwa yangu aliye rais, kwa heshima kubwa, nimeona ni kama anaanza kuongea in parables. Kwa sababu mimi nikiwa mjumbe, kama jambo limeenda mbaya kule constituency yangu, nasema vile ilivyo ama namna gani? Kama kuna mwizi, nasema mwizi fulani fulani ni mwizi. Lakini sasa kidogo
mkubwa yangu kwa heshima, kwa sababu ni rafiki yangu na ni mkubwa na namheshimu sana. Ameanza kidogo kuongea kwa in parables, na hii haitusaidii kwa sababu tuko na COVID billionaires. Tunajaribu kutafuta ni wakina nani waliiba pesa ya COVID, na hatujaambiwa majina. Na jana alikuwa anasema ati kuna wezi, sijui pengine ni wale waliiba COVID ama namna gani. Alafu kuna wale wale pia walichukua equipment, medical equipment. Zile medical equipment zilikuwa hapa zikapelekwa kwa counties nyingi, bado hatujasikia mpaka leo hii ni wakina nani walileta medical equipment wakapelekwa kwa counties zote Kenya hii. Leo hii pesa inachukuliwa direct kule treasury. Kwa hivyo nataka ni muombe kwa heshima kubwa kwamba rais wetu yuko na mwaka mmoja, na lazima aweze kutuambia ule anaiba ni nani, na wale wanatakana wakose kusimama ni wakina nani, kuliko kuongea in parables. Tuko pamoja wa Masai. Asante. Speaking as the Deputy President of the Republic of Kenya, I want to tell the people of Kenya that we will have a peaceful nation. There will be no violence. There will be no acrimony. Hakutakuwa na msukosuko, hakutakuwa na fujo. Kama wa Kenya, tulikubaliana ya kwamba hakuna tena wakati tutagawanywa na kupiganishwa na siasa. It will never happen again. We made a pledge to ourselves and before God that Kenya shall be peaceful and Kenya shall be united. Na sisi wote ambao ni viongozi, hatutaki ukorofi ama fujo. Tunataka kufanya mambo yetu kwa amani. Kila mtu, hakuna mtu mwenye malaika ametoka mbinguni jana. Sisi wote ni wa Kenya, tuko hapa, si ndio? Wale wote wanatafuta kiti ya rais wanajulikana, na sio wageni kwa Kenya, si namna hiyo? So kila mmoja wetu akuje na mambo tatu ndio ikue rais. Number one, jipange na agenda na plan kama hii yetu ya bottom up. Nyinyi kujeni na yenu. Number two, kuja na track record. Hakuna mtu ameshuka jana. Si mwingine alikuwa prime minister, mwingine akakuwa makamu wa rais, mwingine akakuwa deputy prime minister. Si mimi nitakuja hapa niseme nilipanga hii barabara ya Imaroro mpaka Mashuru? Si nitasema nilipanga ile ya Ngong kwenda mpaka Suswa? Si nimeongeza stima kutoka hapa 30,000 mpaka 145,000? Si wale wengine pia wakuja waseme ile yao wamefanya? Hao wananchi wataamua. Kwani iko shida hapo? Si kila mtu akuja na track record yake ama namna gani? Yes. Mimi nawaulizeni, tusikubali kwenda reverse kwa vyama ya kona hii, kabila ile, sehemu ile. Tunataka tuungane sote kwa hii chama ya UDA vile tuliungana kwa chama ya Jubilee. Kwa sababu Jubilee ilipata ajali. Si mnajua tulipata ajali kidogo? Tulitembelewa na marafiki wengine hapo, sijui walikuja na mapepo, ile Jubilee ikaanza kuwa chama ya kisirani. Nafukuza huyu leo, nafukuza huyo kesho, nafukuza ule siku ingine. Mwisho, wale wako nje wamekuwa wengi kuliko wale wako ndani. Mnanielewa? Mimi nataka tu kuambia wanasiasa, sisi wote, wakati unapokuja madhabahu, ukiona pale ambapo bishop anakaa, mabishop, ukialikwa kwa kanisa, ingia pole pole. Uonyeshwe pali ya kukalia. Usije kwenda kukalia kiti ya bishop. Majusi, baba, baba Raila Amolo Odinga alisukumwa na maombi ya Ruto na kanisa. Alipoenda kanisa, aliona kanisa wameamuka kumwalika. Badala ngoje aonyeshwe kiti, ameenda straight kwa sababu ajiwagi kanisa mpaka amekalia kiti ya bishop. Ninaomba tu wanasiasa, ukiingia
Ulize kanisa ni wapi ambayo unafaa. Unaenda pole pole. Unakuja pole pole. Unaonyeshwa njia pale ya kukaa. Ninaomba sisi sote tushikane, tuunge mkono Hustler Nation. Sisi ni watu wa Jubilee kwa miaka 10 kwa Uhuru Muigai Kenyatta, na tunaheshimu na anaendelea kumaliza kasi yake vizuri. Na kwa sababu dunia imehama kwa William Ruto, ninaomba tu watu wote, watu wa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema hapa. Tunaelewana? Tunaelewana? Tuhame sisi wote kwa UDA. Jana tumesikia Musalia Mudavadi amesema hatuwezi lazimishwa kwenda kuchagua wale watu ambayo sisi hatuwa kuchagua. Sisi kama wakaaji wa Kajiado East ama wakaaji wa Kajiado County, tumeamua ni William Samoei Ruto. Hatuta lazimishwa na mtu, hatuta surutishwa, tumeamua mbele ya Mungu na mbele ya wananchi. Wale wote wanataka kusimama katika chama chetu cha UDA, tufanye registration. Tufanye registration ya chama ili hawa wananchi wote waingie kwenye chama, ili ile siku ya nomination huyu atapata wa kumchagua kwa nomination, mimi nitapata wa kumchagua kwa nomination, na hata mheshimiwa naibu wa rais atapata milioni 3 ya wanachama wa kuweza kusimamia nomination yake ile wakati tutahitaji. And for these few minutes to speak the word of God. Would you turn with me? Not the thanksgiving. And I don't like the way I say. Is a secret weapon. Now the Messiah has not only to believers but also to those that are married. But the Bible tells me that in all things, thanksgiving, what am I saying, is the key in the kingdom of God. We come to celebrate with Bishop. We will have a heart of thanksgiving on them. But grooming people, chase people away, are people that are actual. In normal life, they are tangishi mwema. Kwa sababu Mwana anamfunika. Mugari pito ya kai. Kwa sababu ya Masai.